Mjukuu bunduki kijana Uhuru Kenyatta spika la bunge la mwananchi akarana Kenya mzima. Hiyo ni position kubwa. Nataka kusema hivi mimi. Mimi nataka kuongea kuhusu William Ruto. Tangu jana alikuwa amesema ya kwamba ati yeye anatafuta pesa ama anatafutia NYS wale vijana kazi ya kazi kule nje. Pili ameongeza hao mshahara. Bwana Rais William Ruto wa Kenya sio wajinga. Na hapa Kenya kama waziri wa fedha ndiye amekubali hakuna pesa. Pili ule governor wa Central Bank amekubali kwamba kuna pesa Kenya. So ni nani anasema ukweli Mr. William Ruto? William Ruto imefika wakati ujitokeze wewe kama president useme ukweli. Ya kwamba hayo yote unajaribu kufanya, unajaribu kuficha haitakusaidia Mr. William Ruto. Na kuna manufaa italeta katika serikali yako. Pili, hakuna ile kiwango yote ambayo itaongeza ndani wako ama ndani ya serikali ya UDA. Mr. William Ruto, kweli ya mambo hakuna pesa. Hiyo ni kweli ya mambo. Hakuna pesa. So chochote ambao unajaribu kusema kwamba unaongeza NYS pesa. Kama waziri wa pesa amekubali, governor wa Central Bank amekubali na amesema ya kwamba hata wafanyakazi wa umma wanaenda kukosa mshahara. Hii mshahara ambao umeongeza NYS umetoa wapi? Hiyo kitu hizi. Hiyo mshahara ambao unaongeza NYS umetoa wapi? Mr. William Ruto, hayo nikimalizia nataka kuongea mambo ya EACC. EACC mahali imefika. Ni lazima tuseme sana kweli EACC. Point number one, wachaneni na magavana. Sio mabibi zenu, sio mali yenu, sio watoto wenu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu yoyote ambapo amewahi kukamatwa na EACC na amefungwa ama amerudisha mali ambayo amekuwa ameiba. EACC, wachaneni na magavana. Magavana wafanye kazi. Muache blackmail ya siasa ya viongozi fulani ya kwamba kama unapinga serikali wanakutafuta kwamba kuna makosa. Sijawahi ona governor since 2013 ambayo governor amefungwa na mali ambayo ameiba amerudisha. Point ya mwisho, Mandago leo ni senator. Amekuwa ameibia watoto kupeleka huko Australia. Bado ni senator anakula pesa. Governor wa former governor wa Samburu leo ni rafiki ya President William Ruto. Amekuwa amepewa cheo. Kwa nini hajakamatwa na jarurisha mali ya wanasamburu? Governor wangu ya former Sakari ya Koto bado leo ni rafiki, tena ni coordinator wa UDA Nyanza mzima. Mbona hajakamatwa na jarurisha mali ya umma? EACC atutaki ujinga na kumbafu yenu ya kusumbua na magavana. Kama mjui kazi yenu, tafadhali ofisi yenu ifunjwe nipelekwe mbali. Wachanini na magavana mapolisi. Wachanini na governor mapolisi. Kama muwezi shika wale ambao wako na ufisadi na mfunge, tafadhali EACC wachane na magavana wafanye kazi yao. Hii mambo ya vitisho ya UDA ama vitisho ya serikali ya kwamba wakati uko kwa serikali unatisha wengine, tafadhali wachane na magavana waliochaguliwa na wananchi wafanye kazi yao. Hatukuchagua EACC. Sisi tulichagua magavana, ma MCA, wabunge na masenator na women rep. Ya mwisho, kuna simba ndani ya Nairobi hapa. Kijana mwenzetu Kingpin ambaye anatoka Central, Kingpin ambaye anatoka Western. Tuko na viongozi ambao lazima tukae nyuma yao. Senator wa Nairobi bwana Edwin Sifuna, simba wa Nairobi, simba wa vijana, simba ambaye anatambua Western Kenya. Huyo ndio mwanaume Raila Odinga akiritaya atakuwa anachukua hatamu uongozi wa Waluya Western Kenya. Senator wa Nairobi, simba ya Nairobi hapa. Hakuna mtu anatishia Edwin Sifuna. Tunataka vijana kama Edwin Sifuna ambao wanasema kweli, sio vijana wa kununuliwa, sio vijana wa kutishwa. Hata nasi hatutatishwa na virogozi na vinyangarika jinsi Sifuna amesimama kidete. Tunatambua Sifuna hapa Nairobi. Tunatambua SG Edwin Sifuna na nguvu na yale ambayo anafanya. Tutadeal hapa Nairobi chini ya Edwin Sifuna. Mtu apende asipende, tuko chini ya Edwin Sifuna. My friend, mandugu zenu wa vijana, tusimame nyuma ya kijana mwenzetu. Msemo kweli Edwin Sifuna. Yoyote ambaye anamea pembe, ngoja tunang'oa pembe yako na Edwin Sifuna. Hapa Nairobi tuko chini ya Edwin Sifuna SG. Wakati ambaye atakuwa baba atakuwa na hang boot Western, tunatambua kiongozi machachari. Aogopi mtu yoyote. Edwin Sifuna, senator wetu, lawyer, wakili, ndio tunatambua hapa Nairobi sika vijana. Tuko nyuma ya Edwin Sifuna.
chini ya ODM. Hapa Nairobi tuangalie chama, lakini tunaangalia utendaji kazi ya mtu. Na Mungu awabariki. Mimi ni mjukuu wa Bunduki, spika la bunge la mwananchi Karanda, Kenya mzima. Shika.